Asante sana mheshimiwa speaker. Na mimi niweze kuchangia mswada huu wa finance bill 2024 mheshimiwa speaker. Mheshimiwa speaker, wa Kenya wameamka. Na mimi nataka niwaambie wenzangu ambao wako kwenye serikali. Wa Kenya sio. Honorable members, as ZamZam speaks, seeing the screen, I may be persuaded to go to 5 minutes, but let's see how we go. Asante sana mheshimiwa speaker. Yes. Mimi nataka niwaambie wenzangu kuwa Wakenya wameamka. Yes. Mheshimiwa speaker, ile budget ama hii finance bill ilivyowekwa mheshimiwa speaker kuja kuweka mkate, edible oils na vitu ambavyo vinamgusa kama vile magari, mheshimiwa speaker, ile ilikuwa ni strategy ya kuweza kuwaondoa Kenya katika ile shetani kubwa ambayo imebaki ndani ya hii bill mheshimiwa speaker. Mheshimiwa speaker, wa Kenya umemakinika, ukiwaona wanaingia barabarani wenyewe bila baba jua kuna shida. Na mheshimiwa speaker, mimi nataka niseme hivi, 2023 finance bill, sisi tunasema hapa kuwa Wakenya wamesikizwa maamuzi yao, wamesikizwa kauli zao kwenye kuchangia katika huu mswada mheshimiwa speaker. Lakini ikumbukwe kuwa, ifahamike kuwa 2023 finance bill Wakenya walikataa kabisa housing levy, lakini ililazimishwa kwao mheshimiwa speaker. Kwa hiyo tusije kudanganywa kuwa kuna vitu vilivyoko humu ndani ya bill kuwa Wakenya wamekubali. Mheshimiwa speaker, sijui yule aliyokuwa akipanga mambo ya mkate alikuwa anafikiria kitu gani mheshimiwa speaker. Lakini mimi nitasema hivi. Naangalia ile pesa ambayo inaweza kukusanywa, ambayo imekadiriwa kukusanywa, naangalia na matumizi yake mheshimiwa speaker. Wa Kenya wamefinywa. Na mimi nataka niwaambie, hata paka ukimpiga paka ukamfungia ndani ya nyumba, paka atakungata. Imefika wakati sasa wa Kenya wanaanza kutufuata sisi na messages. Messages zinatumiwa mpaka rais mheshimiwa speaker. Hii Kenya watu wameamka mheshimiwa speaker. Na mimi nataka niwaambieni, tutacheka leo, wengine wanasikia raha, wengine mmetumwa mpige yes, lakini kumbukeni hii bill ambayo mnaifanya saizi si yenu tu, itashika vizazi vijazo. Itafika wakati wewe hauko bungeni, itafika wakati wewe mtoto wako, mama yako, ndugu yako hana njia, hana uwezo, itamfinya. Kwa hiyo tukitunga sheria sisi, tuangalie, tunaangalia sheria, tunatunga sheria ya kuweza kusaidia ama ni sheria kuweza kumvunja Mkenya. Mheshimiwa speaker, naangalia bajeti ambayo imewekwa katika ofisi ya rais mheshimiwa speaker. Ukiangalia state house imewekwa karibu bilioni 8, 7.9 billion. Ukiangalia office of the president imewekwa 4.5 billion. Ukiangalia ofisi ya naibu wa rais imewekwa 4.5 billion. Haya matumizi hayajaonyesha anaenda kufanya kitu gani mheshimiwa speaker. Wakati ambapo pesa ambazo zinakwenda kwa mwananchi unapata amewekewa pesa duni kabisa. Ukiangalia upande wa health mheshimiwa speaker, wanaingiza na mkono huu wanatoa 16% kwa cancer patients. Sisi tunataka kupigana na seretani. Kina mama wanaugua seretani. Watu wa maskini ambao hawajiwezi, huu ugonjwa umewafikia. Ikiwa sisi tunaongeza mpaka kwa magonjwa, tunaongeza tax, tuna tax ugonjwa wa Kenya. Wabunge wenzangu, tunaelekeza wapi taifa hili? Pale ndani ya set house mkate peke yake na maziwa na nini, ile bilioni 13 mimi naiangalia nasema jamani tuoneni haya, mgala muweni haki yake mpeni huyu ambaye tunamnyang'anya hizi pesa kwenda kufund vitu vya starehe. Ni mtu ambaye analia kwa Mungu kila siku asubuhi akiamka, Mwenyezi Mungu natoka ndani ya nyumba yangu nishukishie riziki kwa mikono yangu niweze kulea watoto wangu. Lakini sisi katika ile ruzuku yake tunaenda kukata. Kwa mfano
Mkenya anatoka nyumbani. Mshahara wake ni 1050 mheshimiwa speaker. Katika 1050 mheshimiwa speaker, 1024 yote inakatwa na serikali mheshimiwa speaker. Hapo hiyo ni katika tax peke yake. Mara hii pay as you earn, sijui nini, nini kisha anabaki na 1029. 1029 kiangalia mheshimiwa speaker, ana stima atakakulipa, ana maji atakakulipa, ataka kununua unga, ataka kupeleka mtoto shule. Mheshimiwa Speaker, wa Kenya wamechoka. Wa Kenya wamechoka. There's a point of order from the committee chairman. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Nimesikia rafiki yangu Mheshimiwa mbunge wa Mombasa akisema kwamba kuna kodi ambayo imewekwa kwa wagonjwa wa saratani. Ningetaka kwamba anieleze ni kipengele kipi katika hii huu mswada ambao unaongea kuhusu hiyo, kwa sababu mheshimiwa speaker haya mambo ya kumisinform ama kuwadanganya wa Kenya kwa mambo kama hayo kwa sababu ya siasa kabisa ni makosa na haifai kufanyika. Mama ZamZam, that is a fair challenge. Order, that's a fair challenge. Can you point out which ngoja nipe nafasi mheshimiwa speaker nitaiangalia kisha kipengee mahali kiko. Lakini kiko. Mheshimiwa speaker. Nipigieni kelele. Mimi sijali. Nitawaambia ni ukweli, wa Kenya wanahangaika. Mmekuja hapa, mmelipwa pesa, mmepewa pesa nyingi kuja kuwa wa Kenya katika bunge hili. Order, honorable members, order, Mama ZamZam, order, honorable ZamZam, order, honorable ZamZam, order, KJ, order, members, we were doing so well in terms of decorum and production from members until we reached here. Mama ZamZam, order, standing order 91. Every member is responsible for the accuracy of any facts which you allege. And the speaker doesn't get involved in your allegations until you are challenged. When a colleague challenges you, the easy thing is not to raise your voice. The easy thing is to say, this is found in clause this and that of the bill. And it ends there. That is how you discharge your responsibility. If order, if it is not in the bill, then the challenge becomes legitimate and the decent thing to do is to withdraw and move on with your other contributions. Order, the speaker needs no assistance, Honorable Kamket. Honorable ZamZam, if it is in the bill, point out to the chair of the committee. If it isn't, just withdraw and move on with your other contributions. Order. We are going to have orderly debate. Mama ZamZam. Asante sana mheshimiwa speaker. Nafikiri nimechanganyikiwa na ile import duty na hii ya hospitali. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mama ZamZam. Mheshimiwa speaker, nimekubali. Kama haiko uiondoe alafu uendelee. Haiko mheshimiwa speaker, lakini pesa ambazo wanafanya za matumizi ni nyingi. Haiko, nimekubali. Order, Mama ZamZam. Order, honorable members. Take your seat, Mama ZamZam. Order, Mama ZamZam. Order. Order, Mama ZamZam. Mama ZamZam. Order. Mheshimiwa ZamZam, wewe ni mheshimiwa na mama wa heshima.
Na mimi nakuheshimu sana. Wewe huongea Kiswahili sanifu na huwa unasema mambo yanayoeleweka. Kuanza kuchibisana na wenzako across the floor ni kushusha heshima yako. Sasa nakwambia ondoeni ile ulisema kwamba haiko na uendelee na mambo mengine. Kubishana na kupiga kelele haina faida kwa hii chumba. Order. Order. Honorable Mbadi, order. Order. Honorable Mama ZamZam, withdraw and proceed. Honorable Mbadi wants to mislead you. Just withdraw and proceed. Order, Honorable Mbadi. Give Mama ZamZam the mic. I withdraw, Mheshimiwa Speaker. Well done. Now proceed. Sasa na proceed. Lakini Mheshimiwa Speaker, watu wakijai bunge kila mtu ametoka kwao amepigiwa kura zake Mheshimiwa Speaker. Just proceed without complaint. Mimi hata nitalalamika kwa sababu amenitukana ule mzee na nywele nyeupe. Mheshimiwa Speaker, mimi naangalia katika hata cooking stove ya kupikia wameongeza 3%. Wameongeza 3%. Naangalia motorcycle, Mheshimiwa Speaker, wale wa mabodaboda ambao walipromisiwa mambo itakuwa shwari, tutatenga, tutafanya hivi, tutafanya. Bodaboda wameongezewa 3% katika custom values. Mheshimiwa Speaker, hawa pia hata tire ya gari ya bodaboda ya wheelbarrow, tire ya kushika wheelbarrow mlikuwa mnaweka wewe tire wheelbarrow iko na tire. Wacha kwa fuel, kama mmeongeza shilingi 9 mmeongeza kila mahali, kama mmeongeza shilingi 9 kwa mafuta mmeongeza bidhaa zote. Mheshimiwa Speaker, mimi nataka kuambia mgala muweni yake yake mpeni. Nyinyi mlidanganya wananchi mkasema bodaboda mama mboga mtakuja kuwasaidia katika jumba hili, mmepewa 100,000 order. Yes, honorable KJ, what's your point of order? Mr. Speaker, I'm standing on a standing order that provides for a member to be relevant when they are debating. Mr. Speaker, the honorable member has been on a tirade, misinforming this house and by extension misinforming the nation on gossip that has been peddled on social media and headlines. This gossip is what she has crept into the house, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, the point... Take your seat. Honorable members, order. Order, honorable members. I want us to have decorum in the house. And from now going forward, when you stand on a point of order, tell me which standing order you are standing on. And Honorable ZamZam, the etiquette of debate is such that when a colleague says point of order, you immediately resume your seat. You don't lose your time. You resume your seat, you hear the point of order, and then you proceed. What you are doing is wrong, because the moment you hear point of order, you are raising your voice and menacing your colleagues with fingers and so on. It is not good. Finish up your contribution. Your time is almost up. Asante sana mheshimiwa speaker. Mimi nimalizie nikisema pengine nikiongea na sauti hii ndio Wakenya watanielewa. Mimi nataka niwaambie Wakenya, mumeuzwa na serikali mliochagua. Mkate, edible oil na gari ilikuwa ni mchezo wa drama. Sasa shetani yuko ndani ya bill, pesa wamejilimbikizia ya starehe ya kufanya mastarehe zao. Wa Kenya mmesaulika, sisi upande wetu tunasema mtusaidie kujisaidia. Asante sana mheshimiwa speaker. Mr. Speaker had stood up on a point of order that I was wanting for you to superintend over, standing order number 91.
that a member should be responsible for the statements they make on the floor. Mr. Speaker, all the matters that she has prosecuted do not exist in the finance bill that we are debating. She's talking about tires. She's talking about wheelbarrows. She's talking about issues that have been conversed here by the finance chair, where he explained very well that if a motorcycle is to be assembled in Kenya, it is not subject to some of these taxes. Order. But she's misleading the nation by making it look like this exists in the finance bill, Mr. Speaker. Kindly find her out of order according to the provisions of our standing. Order. Thank you. Unfortunately, KJ, she has already left the floor. So I cannot make a ruling against her. Secondly, honorable members, you have a bill before you. You also have a report. Order members on their feet, take your seats. You have a bill before you. You also have a report of the committee. The mover of the bill extensively made reference to the report, said this has been dropped, this has been dropped, this has been dropped. You may be convinced, you may not be convinced. When you are debating, make your reference to the bill. You're also at liberty to make reference to the report. Nobody will be tailored to have one track. Make your reference to the bill, make your reference to the report. What I will not allow you to do is to say things that are neither in the bill nor in the report, the way Mama ZamZam was trying to do. Wachira Karani. Thank you. Yes, Honorable Millie Odhiambo, what's your point of order? Thank you for your guidance, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm just standing with a lot of due respect and concern over what you have just said. Mr. Speaker, first I want to thank you for giving us guidance and direction that we can make reference to the bill and to the report. Mr. Speaker, one of the rules of debating in this house is you can go outside those two so long as you make a link with what is in the report and what is in the bill. But when we are being told that I must speak in that narrow sense, Mr. Speaker, we are being gagged. Order, Honorable Millie. We are feeling gagged. Take your seat. Honorable Millie, nobody's being gagged. The rules of debate are very clear. You can make conjecture. You can make reference to matters known to you. But when you are challenged by a colleague, you have a duty to respond and respond relevantly. The speaker is not here to gag anybody, and nobody will be gagged, including you, Millie. All right? Wachira Karani. Yes, Junet Mohammed. Mr. Speaker, you have guided very well, Mr. Speaker, and I want to thank you. But Mr. Speaker, having said that, can we have... Order, Ruth Odinga. It is out of order to stand between a member on his feet and the chair. Yes. Yeah, Mr. Speaker.